bsmillahi rahmani rahim asalamualaikum warahmatullahi wabarakatu alhamdulilah rabi lalamin wasalatu wasalam la ashraf lambiya walmursalin nabiina muhamad wala lihi waasabihi ajmain amabad baada ya kumhimidi allah subhanahu wataala kumtakia rehma mtumi wetu muhamad a wsaam leo hii insha allah ndugu zangu napenda kuwakaribisha katika kipindi chetu hiki ambacho kinachozungumzia sheria za funga au hukumu za funga mbalimbali hiki kinakujia kukueleza vitu vingi katika mambo ambayo mfungaji anatakiwa kuyafahamu katika kipindi cha somo yake hasa tukiwa katika mfungo wa mwezi tukufuwa ramadan aomba weyezu atuepushe na natukinge atuondoshee maradhi haya ya korona mwenyezimngu awaponye wagonjwa na wale waliokufa katika waislamumwenyezimngu awaingize katika janna na wale ambao waliokufa miongoni mwa watu ambao sio waislamu Mwenyezi Mungu awaweke mahala ambapo wanapostahiki ndugu zangu katika imani leo tunazungumza nani ambaye ni wajibu kwake yeye kufunga yani mfungaji nani ambaye anapaswa kufunga Aa, kipindi chetu cha leo inshallah kitaangazia katika aa, kipengele hicho ndugu zangu katika imani e, saumu ni wajibu e, ni wajibu kwa kila muislamu mwenye sifa zifuatazo kwanza kabisa Aliye Aliye maana yake kwa lugha ya kiswahili wenyewe cha, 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 cha mtaani wanasema aliyevunja ungo aliyevunja ungo maana yake amefikia utu uzima Aa, mtu wa pili ni muqim ni mtu ambaye sio msafiri ni mwenyeji yupo na mtu watatu ambaye ana sifa ya kufunga ni qadirun ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga mtu anaweza akawa yupo na ni hana uwezo wa kufunga kutokana na sababu mbalimbali Khali min almawani ambaye hana pingamizi Kwa hiyo mwezi wa ramadhani watu wa wajibu kufunga ni watu wa sampuli tatu sampuli ya kwanza ni Muislamu, sampuli ya pili ni mtu mwenye akili, aliye bal na sampuli ya tatu ni mtu ambaye ana akili halafu mtu nne طبعا ni mtu ambaye ni mwenyeji yupo sio msafiri kwa hiyo ukiangalia hawa wanaotakiwa kufunga ni, ni kwamba kafiri haruhusii kufunga mpaka e Muislamu. mtoto mdogo anaruhusiwa kufunga lakini sio wajibu kwake mwendawazimu haruhusii kufunga kwa sababu hajui kama amefungua wa wafungui vile, vile msafiri e, sio wajibu kwake yeye kufunga kwahiyo tumejifunza hawa watu wanne ndio ambao swaumu inawawajibikia ni lazima wafunge narudia tena mtu wa kwanza ni mwislamu mtu wa pili ni mtu aliye mtu watatu ni mtu mwenye akili na mtu wa nne ni mtu mwenye uwezo ambaye ana uwezo wa kufunga na mwingine ni mtu ambaye ni mukimu yani ni mukimu ni mtu ambaye yupo ambaye sio msafiri lakini kuwepo kwake anao uwezo wa kufunga hana pingamizi haya tunakuja ama alkafir kafiri naye vipi asema fala yajibu alaihi soumu sio wajibu kwakehiye kufunga wala hata akifunga huyo kafiri somu yake haiswihi kwa nini kwa sababu kwa sababu sio katika wanaowajibikiwa kufunga kwa sababu yeye si mwislamu kwa hiyo ili afunge anatakiwa asilimu atamke shahada halafu afunge na kisha wanachuoni wanasema muda wowote wakati wowote atakaposilimu tu akatamka shahada ya la ilaha illa allah Muhammadur rasulullah lazima hu siyamu anawajibikiwa na kufunga min hini islamihi kuanzia pale anaposilimu na yaani anaposilimu mfano mwaka huu hatatakiwa hata, hata kulipa miaka iliyopita kwanzia huu mwaka kwenda mbele ndio inakuwa wajibu kwake na ushahidi wa haya ni kauli ya mwenyezimungu subhanahu wa taala pale aliposema qul liladhina kafaruu inyantahau waambie wale wale waambie ambao waliokufuru wa kama watakoma na ule ukafiri wao yaghfiru lahum ma kad salaf mwenyezi mungu atawasamehe madhambi yote yaliyopita yaliyokuwa nyuma kwa hiyo ni mtu anaposilimu akawa mwislamu anakuwa kama amezaliwa upya makosa yote ya nyuma yanasameheka anafungua daftari jipya anakuwa hana dhambi manake na haya yamethibitishwa na mtume aleh salatu wasalam pia pale aliposema alislamu yajubu maqabla uislamu unafuta makosa yote yaliyokuwa kabla ya uislam aya hiyo ilio isoma mwanzo ipo katika anfal aya ya 38 ndugu zangu katika imani kuhusu, kuhusu mtoto mdogo ni wajib kwa mtoto, eh, si wajibu kwa mtoto mdogo sio wajibu kwa mtoto mdogo kufunga kwa nini kwa sababu yeye kalamu yake haiandiki mema wala mabaya kwa sababu hajavunja ungu hajakuwa mtu mzima kwa hiyo itakuwa ni wajibu kwake yeye kufunga pindi atakapo atakapobaleg atakapokuwa mtu mzima na wanachuoni wametaja mambo ambayo lau yakitokea mtu anakuwa ni mtu mzima nayo mambo hayo ndugu zangu katika imani ni mambo manne jambo la kwanza inzalulmanii bihtilamin au ghairihi ni mtoto wa kiume au wa kike kupatwa na maji ya uzazi yaani kutokwa na manii ima kwa kujiotea au kwa sababu yoyote nyingine miongoni mwa sababu za kutokwa na manii kwa sababu manii yanatoka kwa sababu nyingi sababu ya kwanza ni kujiotea yani mtu kulala kaota nafanya tendo la ndoa na mwanamke au mwanamke kuota anafanya tendo la ndoa na mwanaume hiyo ni ya kwanza jambo la pili ni kufanya masturbation au kufanya punyeto kama wanavyoita au wanaita katika kiarabu tmn kujichezea viungo vyako vya siri kwa matamanio mpaka yale maji yakatoka na sababu zingine ni mshtuko wa kuona jambo lenye kukufezaisha ikawa ni sababu ya kutokwa na hayo maji na pia miongoni mwa sababu za kutokwa hayo maji ni kuchezeana mwanaume kumchezea mwanamke na mwanamke kumchezea mwanaume Tabaran, hi, hayale maji kutoka ni moja katika alama zinazoonyesha kwamba huyu sasa shakuwa mtu mzima sasa wewe unayenisikiliza naomba hii elimu ipeleke pia kwa watoto wako mwanaume waambie watoto wako wa kiume mwanamke waambie mabinti zako kwa sababu baadhi ya mambo inawezekana wazazi wengine hawawezi kuweza kuelezea kwa hiyo kila sekta ikabe nafasi yake kama kutakuwa labda pengine kuna hofu lakini kama kutakuwa hakuna tatizo unaweza ukawaeleza watoto wako na mabinti zako kila mmoja kwa wakati wake hii ni alama ya kwanza ndugu zangu katika imani alama ya pili miongoni mwa alama za kubaler eh, asema nabatu eh, shaari lana ni kuota nywele za sehemu za siri nywele za sehemu za siri zikishaanza kuota tayari mtu amekuwa amekuwa balegh na hii alama pia ni ya wanaume na wanawake nywele za sehemu za sili zinajulikana kwa hiyo eh, ana inayokusudiwa ni pale kwenye utupu wa mwanaume au utupu wa mwanamke eneo la juu yake hii inaitwa ana kwa hiyo nywele zile pale zinapoota muislamu anakuwa amebaler. kwa hiyo ajue kwamba tayari kalamu yake inaandika mema na mabaya katika yale yanayoyafanya alama ya tatu miongoni mwa alama za kubalegh e, bulughu tamami 15 sana ni mtu kutimiza miaka 15 tano ima ni kwa mwanamke au ni kwa mwanaume na hasa hili linakuwa kwa wanaume kwa sababu ndio wanaochelewa kubalegh kuliko watoto wa kike watoto wa kike wanaanza kubalegh kwa miaka tisa kuna wanaobalegh kwa kutimiza miaka tisa kama alivyobaleh mama yetu Uh, aisha umi lmuminina radiyallahu taala anha yeye alibaligh akiwa ana miaka tisa ushahidi ni kwamba mtume alayhi salatu wassalam alimuoa mama aisha akafunga ndoa akiwa na miaka sita halafu mama aisha akaishi kwao yani kwa baba yake abubakari Siddiq radiyallahu anhu baada ya kufunga, kufunga ndoa mtume akawa anahudumia kama kawaida na aisha akawa yuko kwao ilivyofika Uh, miaka tisa alama zikawa zinaonyesha kabisa kwamba mama aisha kwa hiyo wazazi wakamkabidhi mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hiyo binti ana balegh mapema na alama za kuonyesha kwamba binti huyu ka mapema ni hizi ambazo tunazozitaja na moja ambayo tutakayoitaja ambayo ni maalumu kwa wanawake kwa hiyo mwanaume akifikisha miaka kumi na tano asilimia tisina tisa na, kuwa na binti kuanzia miaka tisa anaweza kachelewa kumi anaweza kaenda moja anaweza kaenda mbili yote haya hii ni, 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 ni miaka pia ya denja kwamba muda wowote anaweza akabale lakini akichelewa sana basi atabaler kwa kufikisha miaka kumi na tano vile vile miongoni mwa alama ya kubale ni binti kutimiza kuona siku zake za hedhi ni binti kuona uh, priodi yake kwahiyo hiki ni kigezo kikubwa sana na mara nyingi ndio kinachoanza kwa hiyo wazazi wa kiume na wakike kaeni na mabinti zenu kaeni na watoto wenu muwape uh, taaluma kama hizi ili wawe na attention kwamba hili likitokea basi hiyo wanajua watafanyaje na wakati mwingine watoto wakike wanapatwa na matatizo kama haya wakiwa mashuleni wanashindwa nini cha kufanya nahuu ni uzembe wa wazazi katika kuwasaidia watoto wao kaeni na watoto wenu mwape e, ilmu kama hizi ili waweze kunufaika nazo Kwa hiyo ndugu zangu katika imani hizi ni alama miongoni mwa alama za e, kisha tukiendelea somu ya ramadhani au somu kama somu ime, ina, ina vigawanyo vitatu au imegawanyika katika sehemu tatu katika darsa yetu ya leo tutachukua kigawanyo kimoja na hivi vingine inshallah utaendelea kujifunza polepole pole, kulingana na wakati kwa sababu sisi tunazungumza masala yanayoambatana ya na mwezi mtukufu wa ramadhani somu imegawanyika sehemu tatu kigawanyo cha kwanza ni somu ya ramadhani ambayo ndiyo tunayoelezea na somu ya pili ni somu ya kafarat somu ya kafarat ni ni, hivi ni vigawanyo vya somu ya wajib ama vigawanyo vya somu za sunna vinazungumzwa huko lakini hapa tunazungumzia zile somu za wajibu zimegawanyika sehemu tatu kuna somu ya wajibu ambayo ni kufunga mwezi wa ramadhani na kuna somu ya kufunga kafarati kafarat ni zile somu ambazo ni za faini kama vile mtu aliyefanya kitendo cha ndoa kama mtu aliyefanya kitendo cha ndoa mchana wa mwezi wa ramadhani huyu anakuwa na kafara ya kufunga miezi miwili au mtu ambaye kamwambia mke wake ye ni kama mama yake hii ni kafarahhar miongoni mwa kafara tuvihar, hiyo kuna kufunga miezi miwili yenye kufuatana hii inaitwa s fara ni somu ya wajib vile miongoni vile, mwa somu za wajib ni somu nadhir ni mtu kuweka nadhir nikipata kitu fulani nitafunga nikifanya hivi nitafunga nikifanya hivi kwa kwaiyo zile nadhir ambazo ziko katika ziko taa katika ya allah ta'ala ukiweka nadhiri ya kufunga inakuwa ni wajib kufunga bil wa wa e, ahad bilahd mwenyezimungu amesisitiza kwamba tekelezeni ahadi mlizozitoa innal lahda kana masula akika ahadi ulioitoa utaulizwa siku ya kiyama ndugu zangu katika imani e, tuishie hapa katika kipindi chetu tukutane tena katika kipindi kinachokuja hadha wallahu alam ala nabina muhammad وعلى اله واصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته